mama na baba, nimeamini maneno mlioniambia ni ya kweli. Siku moja mama kaniita, sebleni kaniambia, mwanangu keti chini, nataka nikueleze jambo moja. Kwani mimi mama yako nina miaka mingi humu duniani, lakini nataka nikwambie ukweli ambao utauona. Usimwamini wanadamu yeyote humu duniani, mana wanadamu wote wabadilika. Hata yule unayemwita mpenzi wako wa karibu hatakugeuka ukiweka tumaini lako kwake. Ila kuna mtu mmoja ambaye nilimwamini hata mimi, tangu nilipozaliwa tumboni mwa mama yangu. Huyo rafiki ukimwamini hawezi kuacha kamwe, wala kukuangusha, hautakutana na hilo. Uweka matumaini yako kwake, hatokuacha kamwe. Anaitwa na baba yangu akaniita, kaniambia mwanangu, njoo keti nami, nina jambo moja nataka nikwambie, ya kwamba duniani hakuna mali pana raha kama sio kwa Yesu. Ukimtambua utapona. Hao marafiki unaona wanakwambia wako na wewe, wakati uko mema utawaona karibu na wewe, lakini kosa kidogo ndipo utajua marafiki wa kweli. Hakuna rafiki duniani wa dhati, marafiki utakusaidia tu wakati uko vyema. Wakati unawapa pia wao watakusaidia, lakini ukilemea hati umeishiwa mwanangu. Hakuna rafiki wa kweli duniani, usiweke tumaini lako kwa mwanadamu. Nikamuliza baba, sasa nitumainie nani? Bana nikitembea kote kote, nikienda kwenye kazi ya mziki na kutana na wala, hata makanisani pia nimekutana na marafiki wengi, wameniahidi kunisaidia kifedha na watanishika mkono, mimi niamini nani? Baba kaniambia, mwanangu sikia nikueleze, kuna rafiki mmoja aliyemtoa mwana wewe wa pekee, na huyo rafiki ukimwamini yeye pekee hawezi kuangusha milele, wala hatakuachilia. Anasema iwe kwa njaa, iwe kwa magonjwa, iwe kwa shida, iwe umelazwa, huyo rafiki tu ndio anaweza kuokoa. Ukitaka kujenga nyumba, kununua gari, hata kuanzisha biashara, mwamini huyo tu, na yeye ni Mungu Baba yetu wa mbinguni. Akamtuma Yesu Kristo aje katufilie madhambi zetu zote, akazichukua. Mwamini Yesu tu, na mwamini Yesu pekee.
moja nikajaribu marafiki zangu tukapanga nao vyema lakini mara ya mwisho wakaniangusha pia nilikuwa na rafiki aliniahidi wakati umeisha wakati hauna kitu nipigie tu simu mimi nitakutumia kitu na utakula ha. Siku moja nilishangaa kiniambia mimi sio benki yako wala mimi sio mtu wa kukupatia patia tu ha. Na hapo hapo nikamini maneno niliyoambiwa ni kweli usimwamini mwanadamu weka tumaini lako kwa Yesu.